provoke me. Never provoke me. Kazi umenipatia, si ndio? Nikuachie wende upatiane. Na mimi sasa hawa mavifaranga wataleo nataka chakula hao. Wewe kama walitengeneza na wewe boma, ukuje uniharibie kazi yangu. Nitakosana wewe and I will make sure kuwa abiro deal code kia, unasikia? Wewe usinini maisha yangu my friend. Oyombe. Oyombe. Nakusikia. Tafadhali usinijenge tu hiyo namba yako. To communicate baadaye. Sikupei. Actually unaniwastia time. Chill. Acha kunishika. Lakini ni mrembo by the way. Asanti. Na umenibamba. Na ume mko na shida. Unaniwastia time. Unaweza nipea tu chance. Sisi wote ni watafutaji, si ni kweli? Na wewe ni beshte yangu. Ambapo hii kitu ungeniuliza vile mimi niko na manyumba, mimi ningekuachia nyumba hata ni kuandikia agreement kwa nyumba yako kabisa. Wacha hiyo nini yako, kaa nayo nitalipa. Zinafanya kazi. Siwezi pata, siwezi nini kazi yangu. Sawa. Sawa. Wewe. Oyombe, na huyu ule demu anakaa huyu naye. Unamuonaje? Wewe pia unakuanga mtu wa warembo. Sindi kama sasa kama na kwa mtu wa warembo. Sasa huyo demu una nini kwa nini? La lazima umuone ndio uniambie wati mimi pia na kwa warembo. Ndio ule. Ni waka ama nichukue tu. Unajua wangu naniogopesha, maru wende China, maru wende sijui India, wende America. Jina yake ni kubwa huko. Bachiloba. Hata pale unaona hivi inafaa niende kwa nyumba. Sawa. Hizo mambo ya dem sijui nini dem. Sasa wewe unaonaje nikichukua yeye? Utanilaumu ama vipi bwana? Unajua si ndomo wako ndio ina kusaidia. Noyombe leo umejaa. Unajua mtu ni vile oyombe bwana, pia wewe kwa mtu mzuri bwana. Unajua tu vitu zingine ni kuongea jamaa. My friend. Kwani watu wengi tutakula wapi? Kama unataka kukaa hivyo. Kama mdomo ni nzito, ni shida. Sio shida yangu, but hii vitu zingine inafaa naelewa bwana. Sawa tu. Oyombe. Na ude mwalikuwa na kamu wako wapi? Ai. Ama ni sa umejua ama ni saitani ba. Ameenda wapi? Si alikuwa anakuja. Pengine ameenda kunyora, ni sawa tu. But uyo ombe.
Wewe ni rafiki ya? Tujua. Ai. Ah, bana hii. Iya. Machiloba. Bana ndio huyo. Mai. Hey. Manga, ebu parna nyingi bwana. Ngeni. Sasa kwani nche yu nche you don't teach mas ila lera lera ni msafi ya. No, don't touch. Parna nyingi bwana. Hii nga. Oh. Yaani sani loya kipesa. Wewe ndio ule kijana wa pikipiki ule anatokanga kwa Ngware. Kijana mgani huyo tena wewe kijana? Guys, ni nani na wewe? Si ndio wewe ndio siku moja ulinipiga nikiwa na deni yako 50 bob ya pikipiki. Umenistoa sana. Kumbe kuna do mbaya kumepa mpaka chai. My friend sahi. Na hujai toka kwa shida? Sasa nitoke kwa nini shida boss? Na wewe sasa wewe ni boss wangu sikizi. Ona tu. Ona bado ona vile. Ona vile umevaa. Ona trouser yako. Bana pesa aongea bwana. Wewe kata uocheni. Ai mageto berwa yanya wacha nikichukuri wako koti bwana. Eh? Bwana wako ni kimra chia. Bwana teseka hivi. Wewe vinyi bwana. Jikonyere. Ate bichi wewe na konyi. Abe kimya tich bado mera. Ari wako sifika kiroko suti. Wewe ni una pipu huko ndani. Nimeshtua. Ati nimekushtua nini una pipu huko ndani? Kuna mtu natafuta. Nani? Tulia, su tulie, kuna mtu natafuta. Su ingie wendo muangalie. Yeah. Ni nani kwanza unatafuta? Oyombe. Ingie wendo muangalie. Akisezi ingie wendo. Una namba yake? Aki tafadhali, ena tu niangalie kama. Mpigie basi simu. Sina credit. Wewe mpigie, su okoe? Niko na okoa. Wewe mbona unakaa hivi hivi wewe? Pesa bwana, hakuna pesa. Uliacha biashara ya pikipiki au bado unaendelea na pikipiki? Sasa pikipiki niliuza, ndakuwa juu pesa. Ndio nilikuwa nataka nilikuwa mpaka sasa hii uko tu mashida mpaka nywele zimeanza kutoka kwa kichwa umekonda. Koro, sasa hii trouser umevaa, siji imekuvaa, siji umevaa. Koro peji. Yaani long, ichelecha nanga muli yero long yao chikre kucha. Ichaki yanya kose ite mga timo nao. Itiyo nanga muli yero long wa istuwa kucha tu chikre to donje ilong. Siwezi mpigia juu sina credit na pia sitaki kuingia kitafadhali niende tu. Mbona usiende? Aki niende tu. Ah sawa, acha tuende. Mimi siendi na tuende. Wewe. Aki wewe endo uniangalie alafu rudi niambie kama ako ama yuko. Sasa ningoje hapa. Usikia hakuna mzee huko ndani. Hakuna mtu. Ni sawa basi sasa simi nitarudi asanti. Asitupande basi. Wewe pone ndanisha hivi. Asitunane. Oh, ni sawa. Na kwani wewe ni nani wapi? Kwa nini unauliza? Nimeuliza tu. Ni chali yangu. Ai wewe, chali yako wapi na ako na bibi? Bibi yake kwanza ni mbaya. Sasa kama ako na bibi, wewe atakugota. Hadi mimi si mchache. Oh, ndo maana nakumbuka ile siku ulifunganisha bidevu, si ndio? Wewe ni mbaya. Hadi mimi ni mnoma. Sawa. Sawa, sibata. Bermota. Ono ubeni ingile ya kama noko sewo. Okina mia tijini tijini. Adua konyi. Konya. Dong nyasore, ima do nyasore. Nyasore, mazi da unge pesa. Kwa kima nyasore adua konyi. Konya jadu. Doa ni ae shida moko mama fufu, mame mimi kuwa dogo viwa ya Nairobi kabwa. Kwa kina shida mage. Ngeni kuwa dogo viwa ya Nairobi kabwa. Bwana ni yoku kuwa, ta kuwa dogo ya na. Jomwa chike kabro, ne ni kaka ino nage, itar kama ya. Adua ni biro dala kucha, iwe chetrombe go. Ne, moku wango, nukure Max Mari, kata kime uko maro, Max Mari ni kanya. Ika e wa nyizi gima nyizi ma rock ni nadi imadanya sore sa pole boss pole aye
Patina vingi. Ibiro dala kacha. Ka gukini ka gukini golo rombe abila itweyo. Gwen go igolo kumoni inde yweche gwen gi puke puodho. Onge shida. Itar ka muok moa kunyo biye. Asti wuotho ka itidwa ni mondo. Koro kara irado koda kuche gi vie itan genya msungu mora se golo loka. Asko kibukri dwa mosa ni ngeya sani kuodo wiye sano. Bana gine sana chanda. Wachi koro na umiya sana chanda. Koro. Ana naka sani ngi pesa. Sani, asenyo, ngini sana nma supply mask worldwide. Wachina. Na kinyadi Hong Kong, Thailand. Makata sana nyago chuno uro ni 1 million moro kanyo, chamgo lunch. Dikonya. Echitagri sana. Dikonya. Adwa ya usako mar bus, buses prochiko. Adwa kiti kanyi, ingi kwano pesa. Ingi nyati? Ingi nyati moro moro ako? Abinji, ichie modala na? Iwinjo gima achuni. Abinji. Ichie modala na kidi yudo kuon magi chamo guti yonodong. Mimuro imadho kuchai. Koro, apenye ndo, anika koro maskini achamo na kuon modong. Kwa ni chaya machal nade mkubwa. Unataka kuendelea na shida ya pikipiki ama unataka kazi? Hata kuendelea bwana, hiyo ni madharau. Sasa ni kule ugali ya jana. Kwa ni mi maskini gano ya? Wewe unataka kuendelea na shida ya pikipiki ama unataka kazi? Hiyo ni madharau. Kama unataka kupe kazi, nipe kazi mara moja. Sia unasema ni kule ugali ya jana. Hai. Kwa ni mimi masikini gani ni kule ugali ya jana. Kwa ni chandri yo mera. Kataka chandri kuna kwa nimi ya madharau kama nopu wana. Aini dhimi ya teach. Hivi njo. Beduo makonyo wawade ki. Inge ni oka understand gimo miyo nato koso pesa malichi. Apana bwana. Apana. Waburu manyi lakini kiki madharau kama nopu wana. Angi meeting mora yeka. I'm meeting some diplomats. So, ukona simu? Ama naweza kupea moja ukwangi ukitumia. Mimi niko nice. Eh mkopo, kimya si machia mkubwa. No, this is an iPhone. This one is BlackBerry. I don't think if you can operate. Mimi si machia, aonge simu. Koro wapo yito na. Kinyi monde dala na go kinyi mangich. Kapoka ta kiloko wangi monde dala na. Apo yido ngakuno. Hey. Ya mkubwa. Sio na ringa. Nelonge. Pesa ber.